kutambua thamani yako ya maisha. Wewe kijana, usipoteze muda wako katika mitandao ya kijamii. Usikubali kupoteza muda wako ambao unaupoteza kwa siku kwa kuangalia vitu mbalimbali ambavyo havikuongezei chochote kile kitakachokusaidia kwenye maisha yako. Jitahidi sana unapoamka asubuhi kusudia kufanya jambo moja la muhimu ambalo litasaidia kuiandaa kesho yako na ya watoto wako. Kumbuka, muda haurudi nyuma. Ukitoka umetoka. Sasa tumia muda wako vizuri, kwa maana tayari wewe ni baba wa familia na wewe ni mama wa familia. Kijana au binti, simama, tumia muda wako vizuri. Usiangalie mitandao ya kijamii pasipokuwa na sababu. Unapoingia kwenye mitandao ya kijamii, tambua kwamba naingia kwa sababu moja, mbili, tatu. Usiingie na kupoteza muda kuperuzi tu pasipokuwa na sababu. Ndio, mitandao ya kijamii inatufanya to be fresh mind. Lakini mitandao ya kijamii pia imeletwa ili kupoteza muda, ni kukuharibia target yako. Kumbuka pia ndani ya mitandao ya kijamii kuna nguvu za kishetani, kwa zinaweza zikasababisha wewe upoteze mfumo wako wa maisha. Tumia vizuri muda wako hata katika mitandao ya kijamii. Utakia neema katika baraka ya jina la Yesu Kristo. Amen.